Mambo safi. Lakini mradi ule utabadili mji wa Lindi. Haitakuwa tena Lindi ile tunayojua sisi. Itakuwa Lindi ya kimataifa. Sitaki kutafuta jina, maana mwanzo aliita Tabora Toronto. Mimi sina jina la kuipa Lindi. Lakini kwa vyote vile, mji wa Lindi utabadilika. Paris. Paris si jina la zamani, bado Paris tu. Haya. Lakini Lindi itabadilika. Mkoa wa Mtwara utabadilika kwa sababu shughuli za kiuchumi zitakazotokana na mradi ule hazina mfano wake. Kusafirisha gesi kuipeleka nje, kuna meli maalum, na meli zile zinaitwa train. Yani ni huko baharini meli zinazosafirisha gesi zinaitwa train, kama hivi train inayojenga. LNG trains zitakuwepo, mameli ya aina yake yenye mitungi. Mambo yatakayo kuwepo hapa, tuombe uhai nyinyi na mimi tukiwa hai, tutaona mambo ya pale ndani ya miaka mitano ijayo. Mambo safi. Ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano ijayo, ukurasa 103 mpaka 105, ni kukamilisha mradi wa kusindika gesi asilia. Na kukamilika wapi? Hapa Likoni. Lakini la pili linalohusu Lindi maalum ni kuanza mradi wa kuzalisha umeme Somanga Fungu Kilwa. Pale utakuwa na mradi utakaozalisha megawati 330. Kidatu ina megawati 204, Mtera 80, Kihansi 168, Pangani 68. Huu mradi wa peke yake umeme megawati 330. Kusini kumesahauliwa, hawana hoja. Kwa upande wa kilimo, jambo linalonipa faraja ni kwa mkoa wa Lindi leo unajitosheleza kwa chakula tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Nastahili pongezi zetu, shikilieni uzi huo huo, mzalishe ziada ya kuuza mikoa mingine na hasa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio soko kubwa kuliko yote hapa nchini. Kila mtu mwenye bidhaa yake anataka kuuza Dar es Salaam. Ninyi mkizalisha ziada, soko lipo. Siku hizi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam mwendo wa saa 6 tu, na ukienda kwa spidi kama ninazokwenda mie, saa 4 tu. Ila utakamatwa na trafiki njiani. Hali kadhalika kwa mazao ya biashara, korosho, ufuta, mbaazi, nao uzalishaji umeongezeka. Lakini hata bei pia imeongezeka kushinda ilivyokuwa miaka ya nyuma, ingawa inakupanda na kushuka kutegemea na bei katika soko la dunia. Nilipokuwa rais, bei ya korosho ilikuwa chini sana, nadhani kilo shilingi 350. Tukatengeneza utaratibu wa kuweka bei dira. Wanunuzi wakaja kwangu wakasema, bwana mkubwa, bei hii hailipi. Inalipa ni kiasi gani? Kiasi hiki. Nikamwambia, na hiyo bei hiyo mnaoweka kwa mkulima hailipi. Nilipofanya ziara ya Mtwara, mgogoro mkubwa wa ununuzi wa korosho, tulipofika Newala, nilimwita mwenyekiti wa chama cha ushirika, wana vyama viwili,
Nikamba kwa nini kuna matatizo ya ununuzi wa korosho wakati vyama vya ushirika kazi yake ni hiyo? Akawa anajiumauma. Mtu akaniambia hao wenyewe sasa wamekuwa ni mawakala, hao ndio watembeza kangomba na watumishi wa halmashauri wamo, watumishi wa serikali wamo. Nipo tukafikiria, kauliza kwa nini mnunuzi anasema tuna madeni. Nikamba nipeni hesabu ya madeni yenu, lakini sikuweza kufanya kwa ajili ya Mtwara peke yake, ile ya Mtwara Masasi na ile ya Newala Tandahimba. Kasema kwa nchi nzima tukalipa madeni ya vyama vya ushirika ili viweze kukopesheka benki. Tulilipa, wengine wakawa nalangua humo, lakini wakaanza na vyama vyenyewe vikawa vimeingiwa na mchwa wengi, hakuna kitu cha maana kinachoendelea. Kangomba ikaendelea, ndipo tukaanza utaratibu wa stakabadhi kalamu. Ilipingwa sana mwanzoni. Nakumbuka pale Tandahimba, nyumba mwenyekiti ilichoma moto, imekuwa inapigwa vita sana, lakini ndiyo iliyopandisha bei ya korosho. Nape ushahidi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, aliona bei ya korosho ilivyopanda katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Katika miaka miwili iliyopita, serikali imefanya uamuzi kwa nia njema kabisa ya kuendelea kuwalinda wakulima ili wapate bei nzuri, bei inayolingana na jasho lao. Kumekuwepo na matatizo, lakini matatizo yale yamerekebishwa na mfumo umerudi katika taratibu zake za kawaida. Lakini wako wenzetu wanazungumza kama vile hakuna mabadiliko yaliyofanyika, wanazungumzia mambo ya zamani, wanakumbusha Nape bungei, si alikusha malizika? Oh, walisema na mashangazi zenu, si watu wafanya nini? Hayana uhusiano kabisa na hali halisi. Na hiyo ndio moja ya sifa kubwa ya Chama cha Mapinduzi, sifa ya kukubali kukosolewa, lakini sifa ya kujikosoa pale panapotokea matatizo. Mkiabaini kuna matatizo, hamfanyi ajizi kuyarekebisha. Matatizo ya korosho, ununuzi wa korosho yamerekebishwa, sasa mfumo huu mwingine umerudi na mambo yanakwenda. Kama kutatokea matatizo katika kurudi kwenye mfumo huu, hapo ndio tuzungumze, lakini wasizungumze yale ya zamani, yale yalishaondoka. Hakuna mwanajeshi ananunua korosho kule sasa. CCM oye! Unajua ukishaishiwa hoja tena mbona unakumbusha? Kwanza mwaka juzi ulinitukana sana. Mwaka juzi mzee, nilikuwa sijazaliwa.